linakufanya uwe na maisha haya magumu ambalo likiondoka unakwenda kufanikiwa ni wivu. Wivu. Tunamuona Kaini na ndugu yake, wivu. Tunamuona Ibrahimu, wafanyakazi wa Ibrahimu na wafanyakazi wa Lutu, wivu uliinuka. Kuna watu mpo hapa mjafanikiwa, si kwamba mwezi, si kwamba Mungu kawaacha. Ya duniani Mungu katuachia sisi wa duniani tuyashughulikie. Na bila sisi wa duniani hautaweza kumuona Mungu. Kuna mtu tukakuonea wivu, ameharibu maisha yako. Mungu anakurejeshea kuanzia leo. Kuna mtu alikuona tu na kitu fulani, akaamua kukuloga. Huo uchawi Mungu anautengua kuanzia leo. Kuna mtu aliona unataka kumzidi kitu fulani, akakufunga. Hicho kifungo Mungu anakifungua kuanzia leo. Kuna mtu alikuona kwamba kuna mahala fulani pa juu ulikuwa unaelekea, akafunga. Sasa umerudi chini, unafunguliwa na sasa unakwenda juu sana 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 sana. Kuna wivu. Wivu. Hata mchawi hawezi kumloga mtu bila kuanza kuwa na wivu ndani yake. Ukiangalia chanzo cha wivu wa Kaini na Abeli, kuna watu na wewe wamekuonea wivu tu mpaka wameharibu maisha yako. Kwa nini? Kaini yeye alimuonea wivu ndugu yake Abeli kwa sababu ndugu yake Mungu alikubali sadaka yake. Kuna kitu na wewe umefanya kimepata kibali mbele za Mungu, au umepata kibali mbele za watu, au umekuwa na sura nzuri, au una mwendo mzuri, au unaelekea kwamba kwa msimamo wa maisha ulionayo kuna mahala fulani utafika. Kuna mtu amesha kuonea wivu tayari. Kuna mtu tayari ameharibu. Wewe tunalogwa kwa vitu vidogo vidogo, hatulogwi kwa vikubwa. Ungelogwa kwa vikubwa usingefika hapo ulipo. Unalogwa kwa vidogo ili usiende kule uliko kwa unatarajia kwenda, unabaki hapo hapo ulipo. Mwanzo 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, Biblia inasema Bwana akamwangalia Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumwangalia wala hakuiangalia sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukashuka. Kuna mtu amekataliwa, akikuona wewe umekubalika, anakushughulikia kwa njia nyingine ili mfanane. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyeshughulikia maisha yangu, aliyeshughulikia afya yangu, aliyeshughulikia karama yangu, aliyeshughulikia maendeleo yangu, aliyeshughulikia maarifa yangu, Bwana wa majeshi ananifungua, wala sitafanana naye, wala sitarudi chini tena, bali ninakwenda juu. Amen.